Mimi naitwa Felix. Raila Molo Dinga tunamsupport. Kwa hiyo mambo ya AU na sisi kama wananchi wote tunamsupport kama mambo ya AU. Na sisi kama watu wa Mombasa tuko pamoja na yeye. Ingawa watu wamesema oh Mombasa kipendelea, lakini nimekuja kupresent Mombasa. Mashallah. Sasa tuko chini governor wetu Abdulswamid Sharif Nasir. Nimekuja hapa akasema hiyo mambo ya AU mambo ikuwe sawa na msupport Raila Molo Odinga na atakuwa na nyinyi pamoja. Na vile nimekuja hapa nashukuru sana nimeona vijana Raila Molo Odinga bado ako strong baka Mombasa nimeshika baka Kilifi baka Kwale kwa Raila Molo Odinga. Sasa wakisema mambo mengi najua kama sisi wananchi mrizidi kusupport Raila Odinga na AU hiyo itakuwa sawa na atashinda asubuhi na mapema na tushinde baba kwetu kwa rais wa mataifa. Asanteni sana.